These MCS warudi mara moja wamalize na hiyo ad hoc report kwa sababu sisi tunataka accountability. Na mimi nikiwa kanisa siogopi kusema hii because I know the truth shall set me free. Nataka tukimaliza hii ad hoc MCS wakuwa tayari na ile impeachment. Mimi nimekuja mpaka Naivasha. Wakimaliza wanipee Naivasha, naenda kuzamisha yeye na anguka naye kule Senate, anakwenda nyumbani. Tunapata governor mwingine akuja asaidie kaunti yetu ya Nandi iende mbele. Hatuwezi kuwa ukiwa hapa Kapsa Bay Town unakwama na huko headquarters ya Nandi. Ukienda hapa soko hakuna maji, hakuna public toilet safi, hakuna stima. Wamama wanaweka chakula chini ambaye inaweza leta magonjwa. And then you want us to sit back na kusema kila kitu iko sawa. Ukienda hapa hospitali yetu kulikuwa na mshike mshike na madaktari. Hapo unanunua maji, gloves na kila kitu besheni. Hapa tunapoongea hapa County Referral Hospital. Hii newborn mother and baby imekuwa varied mara mingi kuliko ile wakati contract ambaye imekuja. So we want to tell ourselves the truth shall set us free. Si Biblia inasema hivyo? Sinisimame na ukweli. Sinitetee ukweli yenu. Nihakikishe mmepata haki yenu. So that is my clarion call. Anybody ambao umepewa nafasi kuwa kiongozi katika kaunti yetu ya Nandi, do your job. Hata mimi the reason munanipenda is because I stand with the right. Mimi kama kitu ni kweli, munasikianga hata nikiwa bunge, hata mbele ya wadosi, mimi nasemanga hii kitu ni right ama hii kitu ni wrong, kwa sababu ya maombi yenu na upendo yenu. Na mimi siogopi kusema ukweli. Mimi nitasimama na ukweli. Because hata unajua uzuri ya kuwa mtu mkweli ni rahisi sana. Hata mimi nikilala kwangu hapo Mosoria nalala vizuri mpaka asubuhi. Lakini wale wanaibia raia walali, ikifika saa 9 usingizi inapotea. Kwa sababu ya ile kililio ya mama hajapata dawa hospitali, kwa sababu ya kililio ya bishop ambaye alikwama, akalia akasema kiongozi angeunda hii barabara kwa hapa. Hiyo ndio inapoteza usingizi. Kwa sababu mtoto hajapata basari amekaa nyumbani, mama analia mahali. Kwa sababu ameenda hospitali hajapata dawa analia mahali. Hiyo ndio wale wafisadi. Hawezi kuwa na usingizi kwa sababu umeibia raia. Lakini watu kama sisi mimi sinanga pressure kwa sababu mambo yangu ni straightforward. Nafanya ile kazi ya Senate ya representation, oversight, legislation. Tumeunda ma legislation mzuri sisi kama wakulima. Tunasaidiana hii mambo ya share na shift CBC tumengangana, mambo ya sugar bill tumengangana, mambo ya coffee bill tumengangana, mambo ya tea bill. So mimi kazi ya nakuleta mali. That is why every for the last 7 years tangu mnichague kama senator nimeleta zaidi ya 60 billion. Hakuna siku kaunti ya Nandi imekosa kupata pesa yake mgao kutoka national treasury. I have worked hard. Na nataka niwaambie, wakati nilichaguliwa senator, pesa ambayo ilikuja Nandi ilikuwa 5.5 billion. Muliona tukingangana, nikaongeza 1.2 billion. Pesa yenye nimeongeza tangu nichaguliwe ime increase mpaka saa hii from 5.5 billion mlikichagua nikiwa senator 2017, pesa inakuja Nandi size over 8 billion. Na hatujaongeza ile mnakusanya za boda boda, za mama mboga, ile stika ya pikipiki na zile zingine. So we are doing the work. So mutaniombea, mutaniweka kwa maombi. Si mimi nimekuwa mtoto wenu hapa.